Uzuri wa Mungu uko wapi? Uzuri wa Mungu upo kwa wewe kupita kwenye matatizo ama changamoto ama ugumu wa aina yoyote, ambao akili zako, fahamu zako, nguvu zako, uweza wako, chochote ambacho ulicho nacho kufika mwisho na kutokuwa na uwezo wa kutoa msaada tena. Ndo uzuri, hapo ndipo ulipo uzuri wa Mungu. Tunamwita Mungu sio kwa naita Mungu, tunamwita Mungu kwa sababu ya uweza wake ulio juu sana, ya uweza wa aina yoyote, juu ya nguvu za aina yoyote, juu ya akili za aina yoyote. Ninachosema ni kwamba pamoja nayo usiendelee kukaa na tatizo, kwa sababu unasema matatizo ni majaribu, ama Mungu anatujaribu, ama Mungu anakujaribu. Usiendelee kukaa na tatizo. Hakuna tatizo ambalo linakuja kwenye maisha yako, kwenye mwili wako, ambalo lina nia njema juu ya maisha yako. Tatizo lote ambalo linakuja kwenye maisha yako linakuja cha kwanza kwa ajili ya kuondoa maisha yako, kuondoa uhai wako. Usiendelee kukaa na tatizo. Tafuta namna ya tatizo lako litoke, liondoka kwenye maisha yako. Tatizo lote ambalo liko kwenye maisha yako likusaidie ama likupe wewe kutafuta njia za kutoka kwenye tatizo, lakini tatizo linalo lisikupe wewe kuendelea kukaa kulizoelea tatizo, kukaa ndani ya tatizo na kuona ni kawaida. Hapana, usiendelee kukaa kwenye tatizo kwa kuwa unaona unajaribiwa, unaona ni sehemu moja hapo ya maisha. Tatizo kama tatizo unatakiwa upite, ama tunatakiwa tupite, lakini sio tuendelee kukaa pale. Ndio maana Daudi anasema nijapopita katika bonde wa uvuli wa mauti, anasema sitaogopa mabaya. Anasema nijapopita, maana yake sio kwamba nitakaa, nitakapopita, maana yake nitapita, sio niendelee kukaa ndani ya tatizo. Kwa mtu wa Mungu kwamba usiendelee kukaa kwenye tatizo, kwa sababu tatizo halina mawazo mazuri juu ya maisha yako, halina mawazo mazuri juu yako mwenyewe. Lengo lake ni likuondoe duniani. Usikae kwenye tatizo, pita kwenye tatizo. Mungu aliyeweza kwetu kwa sehemu, naamini anaweza hata kwako. Anaweza kusaidia kutoa kwenye aina ya changamoto ama ugumu wote ulionao. Hii ndio kazi ya neno la Mungu, maana yake lenyewe likusaidie kutoa kwenye aina ya changamoto, tatizo ambalo ulionalo. Mwaka 2026 ni mwaka wa kudai yake juu ya watu waliodhulumiwa. Asanteni sana. Naitwa